Mimi kama gavana wa Machakos, na siongelelei Machakos peke yake, maisha imekuwa ngumu. Mafuta ndio drive economy. Na mafuta ikipanda, kila kitu inafanya nini? Inapanda. Maisha imekuwa ngumu. Sisi kama tunasikia maisha ikiwa ngumu na ule hasla wa chini. There I see you can never. On a THDU ever, I see you. Kwa hivyo mimi, ningependa kuambia serikali wa jamani, iangalie ilikuja kwa kupromise mahasla, maisha itakuwa salama. Lakini maisha imekuwa ngumu sana. Kwa hivyo mimi naomba waangalie, na hata hizi maskandals za mafuta, waangalie hizi vitu bwana. Zimalizana na wao, hatuwezi kuendelea kama vile tunaendelea sasa. Watu wengi, hata Mungu tu ametuonea huruma, ndio mvua ikanyesha. Na ndio naambia watu wetu, hii njia ya kutumiwa vibaya, tuachane nayo. Tujifunze kufanya kazi na mikono yetu. Kila mtu aende kwa shamba, alime na apande. Tukue na chakula yetu. Watu wakituongelesha, tunaongea na wao, tukiwa na nguvu zetu.